promise you 20 years of it. Seriously. Guys, welcome to my YouTube channel at Rizzy P. Hata nimehema. Kama nasikia nimechoka. So guys, today nimeona boy mcute hapa juu. So nimeona nimrushie mistari, nataka nione reaction yake itakuwa vipi. Nataka nimwambie itakuwa nimekuwa nikitumia hii for a long time. Na so nataka niokolee nione itakuwa vipi. So hii kiukamba yangu naiweka huku. Ndiyo nene nianza kumweleza kwanza, ndiyo nene itakuwaje. So guys, tukiendelea kungoja vinye kutakuwa. Keep on subscribing to my channel. Ndiyo tuendelea kufika 10k. Tunataka tufike 10k subscribers. Na muendelea kushare hii video mpaka ifike mbali. So guys, kuwa na mimi. Hadi mwisho nataka nione venye itakuwa. So guys, kuwa na mimi nataka nione uiboyi ataingia box yangu ama vipi. I think niko mrembo, siji kata kata. Hey, sasa cute boy. Kwa sana. Mambo? Kwa. Kwa aje? Mkupua. Unaanika nguo? Na. Alana, una pega, mume, unaanikanga hivi? Asilajua, sima bacha la lazima. Sila zima, asilonga susha fuwa. Ah. Ni hivyo tu. Oh. Hey, nimeona uko hapa juu peke yako. Nimeona niza kuja tupige story moja mbili hapa. Ama unaona aje? Ama mtu wako anaweza. Asimana sinikuongea, ana shida. Oh, kuongea? Hakuna kitu kingine tena tunaweza fanya mimi na wewe akasirike ama yuko hapa karibu. Sasa unajua mimi ni mgeni huku but sijakaa na mimi stay mbali so. Ah, wewe ni mgeni huku? Pia mimi sijakaa huku sana. Oh. Yeah. So okay, acha nikwambie. Sijui utanichukulia aje lakini acha tu nikwambie. So me like nakuanga lesbian. Okay, mbona sasa na wewe ni mrembo? Eh, manzee sijaipata mtu. Hata sana sana hata demu wangu hata aliniacha tena. So nakuanga natumia hii. Okay, why? Sijui aliniacha so ni like sasa unajua kama umezoea kufanya hiyo kitu si unaelewa. Oh, na kuanga honi sana sana sana. Oh, na vema bweni huku mzee ni wengi sana. Wako wapi? Wako. Lakini si ndio hawa hapa. Sema ndio hapa. Na mimi si wewe. Atakaa wewe ni wa mwenye. Kwani nani anaandika? Kwani umemuoa? Mimi sijamuoa bado. But unajua loyal ni kitu kwa vitu vingine. Hapana. Hata nikwambie ukikaa na mtu mmoja sana inaletanga shida. Unaona? Like anaweza kuwa anakucheza na wewe ujui. Unafaa kuwa na watu wawili ndio at least akikwacha. Unaona kama mimi si nilikuwa na demu wenzangu. Sasa alikuwa mmoja, nilikuwa na mtrust akaniacha. Ona vitu siku hizi natumia. Hizi ndio vitu natumia. Sasa unafilaje kutumia hiyo? Aki vibaya. Unajua hata time sisi ni saa ngapi hata? 6. Nikifika saa moja hivi, akwanga nimesikia sasa nataka hiyo kitu juu nimezoea kila saa moja hivyo. Naenda natumia. Hata watu wasinione kama nikiwa nayo haki. Tatu ni sijui ni feature wapi. So haki nimekuona hapa juu, nimeona tu nikuje niongee na wewe nione kama utanikubalia tu. Maybe to date hata ka wiki. Haki. Juu sasa nione kama huyu mtu wangu tutarudiana na yeye. So wewe unaniambia to date na wewe ka wiki. Na mkirudiana si utaniacha? Basi hata saa hii pekee basi. Hata saa hii. Manzi hata mimi natamani kuonja hiyo kitu ya wanaume nisikie na testaje. You like me sijawahi. Nimezoea na demu wenzangu na hii. Unaona? Mimi tunaweza jaribu but na one condition. Eh, siwezi kataa ukinipenda. Na huyo wako umwache. Ama aje utafanyaje? Juu wenyewe hadi mimi nimeona juu hayuko serious vile. But sasa hii unasema juu wenyewe ujai unatamani mingi so aki natamani sana tena sana. Hey. Hata nasikia nataka. Kai. Like serious nataka. Aki wallahi niko serious. Kai. Ni hapo hiyo nime give in to. Sijui kana. Ni inaonyesha kama uko serious. Niko serious. Mimi niko serious. Unakaa cute. Thanks. Okay.
Hata machi yako. Kani ni blush ukisai. Au pole. So, si tufanya hivyo basi, hata utuende kwanza ni malizi ndio tuendele kuongea vitu zingine. So, like, tuanze kwanza ndio tuongea vitu zingine. Akiwa, like, si nimekuambia time yangu ni karibu kufika, hata nikaa nasikia nataka kabisa. Sasa nikaa uko addicted na rama. Ni kitu nimezoea. Ati si ufanya hivyo. Hey, nyewe sasa. Sasa, kai, kiniko serious. Gani? Sana mita jojo kwa serious, wika ini ata. Ama maybe ni... Situ na kwanza tumalizana hii, ndio tutaendelea kuongea kini kama nasikia. Gani? Niko fiti? Asante, gai. Sao basi. Nini inaonyesha kama ni uko serious? Mimi niko serious. Ati woye na kato. Ama wendani na... Mwende ni kupe kisa hapa hivyo ndo wa mimi. Gay, kiss. Mwende kupe hug. Eh, ni hug kwanza, ndio nini uko serious. Hata hizi vitu hata nizachana nazo. Na kianza kule kiswa ipata kutumia hizi. Hizi. Kiswa kwa nyumba nipata natumia nikifanya nini. Aki niache. So guys, kwa na mimi nataka nione huyu boy ataingia box yangu ama vipi. I think niko mrembo, sijui kaa atakata. Hey, sasa cute boy. Poa sana. Mambo? Poa. Kwaje? Niko poa. Unaanika nguo? Yeah. Ala, na una pega ama unaanikanga hivi? Sinajua si mabacha la lazima, si lazima asilanga sushafua. Ah. Ni hivyo tu. Oh. Hey, nimeona uko hapa juu peke yako. Nimeona naweza kuja tupige story moja mbili hapa. Ama unaona aje? Ama mtu wako anaweza. Ah, asimana sinikuambia, hana shida. Oh, kuongea. Hakuna kitu kingine tena tunaweza fanya mimi na wewe akasirike ama yuko hapa karibu. Sasa unajua mimi ni mgeni huku but sijakaa na mimi stay mbali so. Ah, wewe ni mgeni huku. Pia mimi sijakaa huku sana. Oh. Yeah. So aki, acha nikwambie. Sijui utanichukulia aje lakini acha tu nikwambie. Sema tu. So mimi like nakuanga lesbian. Okay, mbona sasa na wewe ni mrembo? Eh, manzee sijaipata mtu. Hata sana sana hata demu wangu hata aliniacha tena. So nakuanga natumia hii. Okay, why? Sijui aliniacha so ni like sasa unajua kama umezoea kufanya hiyo kitu si unaelewa. Na kuanga honi sana sana sana. Oh, na vema bweni huku mizo ni wengi sana. Wako wapi? Wako. Lakini si ndio hawa hapa. Sawa. Sema ndio hapa. Na mimi si wewe. Hata kama wewe ni wa mwenye kwani nani anaandika? Kwani umemuoa? Mimi sijamuoa bado. But unajua loyal ni kitu kwa vitu vingine. Hapana. Hata nikwambie ukikaa na mtu mmoja sana inaletanga shida. Si unaona? Like anaweza kuwa anakucheza na wewe ujui. Unafaa kuwa na watu wawili ndio at least akikwacha. Unaona kama mimi, si nilikuwa na demu mwenzangu. Sasa alikuwa mmoja, nilikuwa na mtrust akaniacha. Ona vitu siku hizi natumia. Hizi ndio vitu natumia. Sasa unafilaje kutumia hiyo? Aki vibaya. Unajua hata time hizi ni saa ngapi hata? 6. Nikifika saa moja hivi, nakuanga nimesikia sasa nataka hiyo kitu juu nimezoea kila saa moja hivyo. Naenda natumia. Hata watu wasinione kama nikiwa nayo haki. Tatu ni sijui ni feature wapi. So haki. Nimekuona hapa juu, nimeona tu nikuje niongee na wewe nione kama utanikubalia tu. Maybe to date hata ka wiki. Haki. Juu sasa nione kama huyu mtu wangu tutarudiana na yeye. So wewe unaniambia to date na wewe ka wiki. Na mkirudiana si utaniacha. Basi hata saa hii pekee basi. Hata saa hii. Manzi hata mimi natamani kuonja hiyo kitu ya wanaume nisikie na tested. You like me sijawahi. Nimezoea na demu wenzangu na hii. Unaona? Mimi tunaweza jaribu but na one condition. Eh, siwezi kataa ukinipenda. Na huyo wako umwache. Ama aje utafanyaje? Juu wenyewe hadi mimi naona ndio yuko serious vile. But sasa hii unasema juu wenyewe ujai unatamani mingi so aki natamani sana tena sana. Hey. Hata nasikia nataka. Kai. Like serious nataka. Aki wallahi niko serious. Kai. Ni hapo hiyo ni give in. Sijikana. Ni inaonyesha kama uko serious.
niko serious. Mimi niko serious. Yani unakaa cute. Thanks. Okay. Hata macho yako. Sasa ni blush ukisai. Au pole. So si tufanye hivyo basi hata upende kwanza nimalizie ndio tuendelee kuongea vitu zingine. So like tuanze kwanza ndio tuongee vitu zingine. Akiwa like si nimekwambia time yangu iko karibu kufika hata nikaa nasikia nataka kabisa. Sasa nikaa kwa dikto nayo ama? Ni kitu nimezoea. Hata si ufanye hivyo. Hey, nyewe sasa. Sasa kai kimpo serious guys sana mimi ndio uko serious uta niacha ama maybe ni sisi tuna kwanza tumalizane hii ndio tutaongea tutaendelea kuongea kimi kama nasikia guys mimi niko fit asante guys so basi nini inaonyesha kama wewe ni uko serious mimi niko serious atuo yeye na kama ndio nikupe kiss hapo hivi ndio wangu gay kiss. Mm. Ni hug kwanza ndio nini uko serious. Hata hizi vitu hata nizaachana nazo. Na kianza kule kiswe pale kutumia hizi. Hizi kwa kwa nyumba ni pale natumia nikifanya nini? Aki niache. Kwa msi utaitumia za vitu. Siwezi. Tunde basi tumalizane. Anyways, sijakwambia naitwa aje, si ndio? Sijakwambia naitwa aje, naitwa Rizzy P. Naitwa Rizzy P. Huwa nafanyanga okay. Huwa naitwa Rizzy P. Huwa nafanyanga ma pranks. Wow, shit. Kunja, kunja uwane. Kiri kamera. Oh, guys, leo nimemuingiza box yangu sijini mpende, real juu amekuwa serious kabisa. Lakini wasalimie, salimia watu wangu. Endelea kuanika nguo zako, bye. Bye guys, keep on subscribing to my channel. Tufike 10k. Na nitakuwa nawapea vitu moto moto kama hizi. Bye.